Bwana apewe sifa. Kwa dakika chache na kwa ufupi sana, nisingependa nitumie maneno mengi sana kukuelewesha unayejiita Apostle Fadhili kwa habari ya maneno haya ambayo umezungumza. Kabla sijaendelea, hebu niache kwanza watu wakusikilize kwanza kwa maneno yako. Nimesikitika na nimeumia. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, Apostle, kaambia ndio. Watu wa Mungu, kama tuko pamoja sema tuko pamoja. Listen to me. Akaniambia, Apostle, kaambia yes. Akaniambia, unafahamu kwamba mchungaji fulani na mchungaji fulani wamekimbia nchi? Akasema, kwa nini wamekimbia? Akasema aliongea hivi, akanisikilizisha. Watu wa Mungu, kama ningekuwa niko na ujuzi mzuri wa kufanya hii streaming na nini na team, then ungeshangaa ni kitu cha kawaida sana. Lakini naomba angalia, kakimbia nchi, kaacha watoto, kaacha familia, kaacha mke, kaacha kanisa. Si mmoja, si wawili, si watatu. Wengi tukisema hivi wanafikiri basi nazungumzia ufufuo na uzima, wala hawahusiani. Nauliza swali, kuna aliyekutisha? Anakwambia alipigiwa simu, aliambiwa we wanakuja kukuteka. Anauliza kwa nini? Sasa hivi wachungaji ni waoga. Sasa hizi manabii ni waoga, sio hekima, ni uoga. Wanaogopa kupotea. Wanasikia story, ukikamatwa unabakwa, unalawitiwa, unafanywa vitu vibaya. Wanasikiliza story. Wanasema, unasikia yule mchungaji alichofanyiwa, yule wa kule wapi? Wakikamata atakufanyia hivyo, watakufanyia vitu vibaya. Kwa wachungaji wote wananyamaza. Na nikasikia mchungaji mmoja mwingine anasema manabii wote wanyamaze. Ni kweli. Hawezi kuongea. Hatutaongea. Hatutazungumza yanayoendelea. Okay, sasa kwa maelezo yako ina maana kwamba huna uelewa na maandiko, hauna uelewa na baba zetu wa imani waliishi vipi kwenye imani. Imani ambayo haitakuacha kwenye mazingira fulani ya mashaka katika imani yako, basi ujue umeshika kitu ambacho sio sahihi. Yesu na wazazi wake walimkimbia Herode wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Utasema Mungu alikuwa muoga. Yes, ndio. Maana yake utasema Mungu alikuwa muoga kamkimbiza Yesu kwa sababu Herode alikuwa anatafuta kumuua. Anyway, tutasema kwamba Elia Mtishbi alikuwa muoga, licha kufanya mambo makuu alimkimbia mwanamke malaya, mwanamke kahaba Yezebeli. Nitakusomea hilo andiko kutoka katika kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia ujumbe kusema, miungu na nifanye hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho pamoja wakati kama huu kama roho ya mmoja wapo hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afya, akasema, yatosha sasa, Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kama baba zangu. Unasema wanaacha kanisa, wanaacha watoto, wanaacha familia. Elia huyu alimwacha mtumishi wake mahali, afu yeye akaendelea mbele mwendo wa siku moja. Amemwacha mtumishi. It means that ameacha kanisa lake,
ameacha familia yake. Elia Mtishbi anamkimbia Yezebeli kahaba ambaye amemtishia kwamba atamua, atamteka, atamfanya kama mmoja wa manabii wale wahuni alivyowafanya kwa neno la Bwana. Lakini Elia huyo aliyewaua manabii hawa zaidi ya 400 alimkimbia Yezebeli kahaba. Kwa maneno yake tuseme Elia naye alikuwa mwoga. Ndio, alikuwa mwoga, alikimbia hifadhi roho yake. Kama Mungu alivyokuwa mwoga kumkimbiza Yesu asiwawe na Herode. Brother, unatakiwa uwe na ufahamu mpana wa neno la Mungu na maandiko yake yanasema nini. Imani ni nini? Imani sio kupitisha kwenye mazingira fulani ya mashaka. Unajua imani ni ya kihuni. Paulo anasema kwamba twaona shaka lakini hatukati tamaa. Twaona shaka, tunakuwa na mashaka wakati fulani. Eti imani, uko na imani, uko na mashaka, basi hauna imani. Brother, hauna uelewa mzuri. Sikiliza, katika kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ya 24 nitakuanzia mstari wa 15, anasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Walio katika Uyahudi. Yani tatizo lako haujajua kwamba uko wakati gani. Anasema mtapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, limesimama patakatifu, limesimama patakatifu, asomaye na afahamu hayo, awe na akili timamu anayesomayo. Basi walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, wakimbie, kwa sababu kutakuwa kuna hatari nyakati hizo, kutakuwa kuna kuuawa nyakati hizo, na wakimbilie milimani. Chukizo hilo la uharibifu liko wapi? Katika Danieli, asomaye na afahamu. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Danieli sura ya 11. Kwanza nikueleweshe kwa habari ya chukizo la uharibifu. Wengi hamjapata kulifahamu chukizo la uharibifu. Ukisikia chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, ina maana kwamba mambo ya uharibifu yamesimama patakatifu. Mambo mema yanabatilishwa, yanafanya kuwa mabaya, na yale mabaya yanatukuzwa, yanafanya kuwa kama mema. Kama ujui, Danieli alitabiri nchi yako ya Tanzania miaka hiyo ya zamani. Chukizo la uharibifu hili hapa, sikiliza. Na kusomea kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 11 kwa mapana kidogo, nitaanzia mstari wa 30. Anasema hivi: maana merikebu za kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioliacha hilo agano takatifu, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu ndio ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Wataiondoa sadaka kuteketezwa kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Watawasikiliza, yani wenye mamlaka, watawala, watawasikiliza walioliacha hilo agano. Watu jamii ya manabii wahuni, anyway nisiwataje majina hapa sasa. Manabii wahuni ambao hawakemei utekaji ndani ya nchi, wachungaji wahuni ambao hamkemei utekaji ndani ya nchi, wachungaji wahuni ambao mnaona mauaji nyie mnapiga magoti kuombea, lakini mlitakiwa mpaze sauti zenu kusema kwamba hapana. Wanaosema hayo ndio wanawindwa kwa kutekwa nyara. Nyinyi ambao mnajiona mko salama ndio watu ambao mamlaka zinawasikiliza. Jamii akina mkandamizaji anazungumza maneno, kuna ujumbe nimeona kwenye mtandao, maneno makufuru sana, kwamba Mheshimiwa Rais amenipa milioni 20. Kwa hiyo watu ambao watakuwa wanamkosoa basi wanatakiwa yani hata wateke tu. Sasa hao ndio unakuta komenti ya mheshimiwa inaenda kwa huyo mtu kwamba hongera sana kwa huduma nzuri, huduma nzuri. Sasa watu kama hao ndio wanakuja kuwafanya watumishi wa kweli wa Mungu kuwa ni wahuni, wanabatilisha usahihi wao kuwa ni huni kwa sababu ya maneno yao ya kujipendekeza kwa wenye mamlaka. Kwa namna gani? Sikiliza, endelea kusoma hapa. Wataisimamisha chukizo la uharibifu, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu, wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Ukisikia mtu ni hodari, ina maana kwamba ni tajiri wa mbinu za kupambana. Hodari ni mtu mwenye mbinu nyingi, mwenye namna nyingi za kuweza kupambana katika vita au katika mapigano. Hata njia ya kutoroka, kukimbia mahali ambapo unakuta pana hatari ambayo imeuzidi, ni unyenyekevu, pia ni uhodari.
wamjuao Mungu watakuwa mahodari nyakati hizo. Sikiliza, anasema nao watatenda makuu, na wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Yani masuala ya utekaji ndani ya nchi yetu yataendelea sana siku nyingi, yani watatekwa nyara siku nyingi. Sasa hapa nakujibu wewe unajiita Apostle Fadhili, unaongea maneno kufuru sana. Anasema basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Mfano wake ndio wewe na wengine ambao wanaambatana na watesaji kwa maneno ya kujipendekeza. Anyway, nilisema pale kwamba Danieli alitabiri nchi yenu nyakati za zamani sana. Acha niendelee kusoma nikuonyeshe mambo yanaendelea kwenye taifa hili sasa. Ndio haya ambayo Danieli anasema hapa. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao haujaja. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukusha na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Na kusoma unafananisha na kwenye nchi yako, watumishi wa Mungu, barua zinatoka kwamba wote ambao wanakuwa kuna barua fulani ilisambaa, ilivuja kwamba makanisa na wachungaji wote ambao wanaonekana hawasapoti chama fulani, hawasapoti mtu fulani, basi wanatakiwa watafutwe hao. Utekelezaji wake ndio unaendelea. Ukikuta watumishi wa kweli wanakimbia, wanatoroka, ina maana kwamba hatari imeshazidi sana. Tuko wakati mgumu sana, nyinyi hamuoni mauaji yanaendelea kwenye taifa, nyinyi hamuoni. Nyinyi mnaona tu kwamba wanakimbia watumishi wa Mungu, wamekuwa oga. Brother, kemea uovu, uone kama utakimbia nchi. Pingana na watu wanaofanya maovu, uone kama utakuwa salama. Unaonekana uko salama kwa sababu wewe hupingani na uovu wanaofanya waovu. Anyway, nitaka nijibu kwa dakika chache sana, lakini ghadhabu ya Mungu imepanda sana ndani yangu mpaka nimekujibu kwa muda mrefu namna hii. Nafikiri wengi wanasikiza vizuri na kama nielewa sasa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka mafichoni. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa ama afai katika Bwana tangu sasa, ili apate kupumzika mara baada ya tabu zake. Yesu Mungu mhukumu haki yu aja, naye anakuja kumlipa kila mtu sawa sana yale anayotenda. Neno la Mungu litasimama milele. Amen. Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.